Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala sayyidina Mustafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia khairi kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, leo tunataka tuelekezane faida chache tunazozipata katika mti unaoitwa mwavikali. Mara nyingi watu wamezoea kusikia mti huu katika maduka ya dawa au katika sehemu wanazokwenda kufanyiwa tiba. Akifika anaambiwa kanunue unga wa mwavikali, lakini leo nitawaonesha mzizi wa mwavikali, ambao mzizi wa mwavikali una faida zisizopungua 7 katika mwili wa mwanadamu au katika tiba. Na huu unauona hapa mbele yangu niliofunga kama mzigo wa kuni, huu ndio mzizi wa mwavikali. Uangalie vizuri, huu ndio mzizi wa mwavikali. Mzizi wa mwavikali ni katika mti ambao ni katika mizizi ambayo ina faida kubwa katika tiba na katika uwanja wa tiba na katika njia za kujitibu. Ukiuangalia mzizi wa mwavikali unataka kufanana na mzizi wa mdimpori. Kuna mti unaitwa mdimpori. Leo tutatoa faida jinsi gani ya kuutumia mzizi wa mwavikali, lakini vile vile tutatoa faida mzizi wa mwavikali ukiuchanganya na mafuta ya nyangumi. Vipi mzizi wa mwavikali ukiuchanganya na mafuta ya nyangumi unakuwa ni tiba kwa matatizo yako ya kichawi, kwa matatizo yako ya sihri, kwa matatizo yako ya hasad. Lakini ukiachana na mafuta ya nyangumi, vile vile tutatoa faida vipi mzizi wa mwavikali unakuwa tiba unapouchanganya na marashi oriji. Mzizi wa mwavikali vipi unakuwa tiba unapouchanganya na marashi oriji. Kwa hivyo leo tutatoa faida jinsi gani mzizi wa mwavikali unatumika katika tiba, jinsi gani mzizi wa mwavikali ukiuchanganya na mafuta ya nyangumi unakuwa unatibu kitu gani, na jinsi gani mzizi wa mwavikali ukiuchanganya na mafuta, ukiuchanganya na arki unakuwa unatibu tatizo gani. Lakini vile vile tumekosa majani ya mwavikali, lakini tutaelezea vile vile majani ya mwavikali yana tiba gani. Huu mti unaitwa mwavikali katika sehemu za coast au katika sehemu za baharini, lakini katika bara wanauita mkoma vikali. Katika sehemu za baharini, maana yake visiwa vya Zanzibar, sehemu za fuku za bahari, tunazungumzia Lindi, tunazungumzia Lamu, tunazungumzia sehemu za Mtwara, tunazungumzia sehemu za Bagamoyo, huu mti unaitwa mwavikali. Lakini katika sehemu za bara, tunazungumzia Kigoma, tunazungumzia maeneo ya Arusha, tunazungumzia maeneo ambayo hawapo katika fuku za bahari, huu mtu wanauita mkoma vikali. Kwa nini ukaitwa mwavikali? Kwa nini ukaitwa mkoma vikali? Maana yake huu mti kwanza una uwezo ukatibu sihri ambayo umefungwa nayo na mtu ambaye anajiona yeye ni bingwa. Kuna watu wanafungwa sihri za watu ambao wanasema yeye ni bingwa, akikutegea tego yake huwezi kuitegua. Kupitia mti wa mkoma vikali au mwavikali unaweza ukamtegua mtu ambaye kategwa sihari katika mwili wake au kaikiwa sihari ya tego katika mwili wake. Sihari ya tego unapotegewa katika mwili wako, maana yake mtu yoyote anayeamua kukutibu, basi akikuanzia tiba lile tatizo lina kupata wewe. Ukiambua mtu kaikiwa sihari ya tego, maana yake inawezekana kapewa sihari maradhi ambayo inampelekea kupata maradhi, au sihari alwaswasi, au sihari nujumi, au sihari alkashdani, yani ni aina yoyote ya sihari ambayo mtu kaekewa. Lakini mwalimu yoyote atakayejaribu kumtibu mtu yule, lile pigo analipata yeye. Hiyo ndiyo inaitwa tego ya kichawi, manake tego ya maradhi katika mwili, au tego aliyotegewa mtu katika mwili wake. Kwa hivyo mkoma vikali au mwavikali una uwezo wa kutengua tego hii katika mwili wa mwanadamu. Baada ya kuitengua ukamtibu na tatizo lile lisikupate, na ukamtibu akatibika moja kwa moja. Tuchukue faida. Kwanza katika faida za kawaida, mwavikali ni katika mti unaotibika kutoa sihiri zile tunaziita sihiri al-mat'am au mat'amu sihiria, vyakula vya kichawi. Kuna watu wakilala usiku anaota analishwa vyakula vya kichawi, manake ima ataota anakula nyama, ataota anakula muhogo, ataota analishwa majimbi, ataota anakunywa damu za watu. Akiamka asubuhi anajikuta ile harufu ya kile alichokula kipo katika tumbo lake. Au mtu anaota anakula nyama, lakini akiamka asubuhi tumbo limejaa na ana kitu kama jiwe kinazunguka. Mzizi wa mwavikali, ukiuchukua mzizi kama mzizi, kisio cha mzizi kama hii ya mwavikali, baadaye ukachanganya na chumvi ya mawe madonge 7, ukachemsha pamoja,
ukawa unakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni kwa muda wa siku saba, huku unakithirisha na nyiradi, huku unakithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu, huku unakithirisha kufanya visomo na kutoa sala, akakuwezo Allah sihri ile itabatilika tu katika tumbo lako, kwa sababu mzizi wa mwavikali ni katika mzizi ambao una nguvu kubwa katika kubatilisha uchawi katika tumbo lako. Hiyo njia ya kwanza ya kutumia mzizi wa mwavikali. Lakini vile vile kina mama wenye tatizo la kuumwa na kichomi katika sehemu ya uzazi, mara nyingi kichomi kile kinawajia katika sehemu ya kushoto ya chini ya mbavu zao hapa. Kile kichomi kama utapata mzizi wa mwavikali, halafu ukaochemsha na karafuu 21. Chukua karafuu 21. Baada ya kuchukua karafuu 21, chukua na mizizi ya mwavikali, weka katika sufuria. Ichemshe, ichemke sana. Baada ya kuchemka sana, dawa yako ichuje, iweke kwenye chupa. Tumia kikombe cha kahawa asubuhi, kikombe cha kahawa mchana, kikombe cha kahawa usiku. Basi ukitumia dawa hiyo, kama una tatizo la kichomi mkono wa kushoto chini ya mbavu, kwa uwezo wa Allah kitaondoka. Lakini vile vile mzizi wa mwavikali unaweza ukatibu kifua cha jini. Kuna kifua tunakiita kifua cha jini au pumu ambayo tunaita pumu ya kijini. Kuna watu wana pumu ya kawaida, lakini kuna watu wana pumu tunaita pumu ya kishaitani. Maana yake mtu ana pumu, lakini pumu ile inapomjia, jini anapanda kichwani ndio pumu ile inamjia. Hii tunaiita pumu ya kijini. Ukiwa na pumu ya aina hii, chukua mizizi ya mwavikali unga wake. Hii mizizi ina kawaida inakatwa vipande vidogo vidogo. Baada ya kukatwa vipande vidogo vidogo, inasagwa inakuwa unga. Unapata unga wa mizizi wa mwavikali. Unga wa mizizi wa mwavikali, chukua na unga wa majani ya mvuje. Unga wa mizizi ya mwavikali, chukua na unga wa majani ya mvuje. Baada ya hapo, chukua na unga wa tangawizi. Manake tangawizi ile kavu, unga wake. Vitu vitatu: unga wa mzizi wa mwavikali, unga wa majani ya mvuje, unga wa tangawizi kavu. Changanya na asali mbichi. Changanya dawa yako vizuri. Baada ya kuichanganya dawa yako hii vizuri, isomee suratun namli. Suratun namli. Baada ya kuisomea suratun namli mzima ile, dawa hii tumia vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili mchana, vijiko viwili jioni, kwa muda wa siku 21. Kwa uwezo Allah, kama pumu yako ni ya kijini, jini ule atapotea. Na kwa uwezo Allah, pumu ile itapoa. Kubwa, wakati unatumia dawa, kithirisha kufanya visomo. Kwa sababu dawa hizi ni asbabu zinazoambatana na visomo. Dawa inapata nguvu zaidi ikipata na kisomo cha Qur'ani. Ndio maana mara nyingi nasisitiza, ukiwa unafanya kisomo, kithirisha kutumia dawa. Ukiwa unatumia dawa, kithirisha kufanya visomo. Kwa sababu hivi vitu viwili vinakwenda sawia. Na ukiwa unavifanya pamoja, ndio unapata nguvu ya ile tiba yenyewe. Kwa hivyo hii ni baadhi ya faida tunazozipata katika mzizi wa mwavikali. Lakini tuangalie majani ya mwavikali. Majani ya mwavikali, na inshallah roho zikiwa hai, katika vipindi vinavyofuata tukienda shamba kule kuna komiti, tutakuja kuoneshana mtu wa mwavikali wenyewe ulivokaa. Lakini leo tutoe faida wakati mizizi tunayo hapa. Majani ya mwavikali. Majani ya mwavikali kwanza yana uwezo wa kutibu gesi sugu. Kama unasumbuliwa na gesi inakusumbua sana, chukua majani mabichi ya mwavikali. Watu wa visiwa vya Zanzibar, sehemu za Mwera, Marumbi, Chwaka, Mgeni Haji, Bambi, hii mitu wanaijua. Majani ya mwavikali yapo mingi sana. Kwa hivyo majani ya mwavikali mabichi yachemshe, ukesha yachemsha, kunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni, itakusaidia kuondosha ile tunaiita gesi sugu. Lakini vile vile majani ya mwavikali yana uwezo wa kutibu matatizo ya kiungulia. Kuna watu wana tatizo la kiungulia katika sehemu yao ya koo. Basi kiungulia ukichukua majani ya mwavikali, halafu ukiyaunguza au ukiyakaanga katika chombo kikavu, labda sufuria, unatia majani ya mwavikali unayakaanga mpaka yanakauka. Yakesha kauka unayatwanga. Unga wake unakoroga na maji ya moto, unapoteza kiungulia katika sehemu yako ya koo. Lakini vile vile majani ya mwavikali yana uwezo ya kushusha pressure. Vipi majani ya mwavikali yanashusha pressure? Nenda katika duka la dawa, kamwambie nataka unga wa mwavikali, atakupa unga wa majani ya mwavikali. Baada ya kupata unga wa majani ya mwavikali, mwambie nipe na dawa nyingine mbili. Nipe na msofu simba pamoja na lufiambo. Mwambie nataka msofu simba na lufiambo. Dawa hizi mbili, msofu simba na lufiambo, changanya na majani au unga wa majani ya mwavikali. Baada ya kuchanganya, fanya kama majani ya chai.
tia kidogo kwenye maji yako ya moto asubuhi, chemsha chuja, kunywa kikombe kimoja, jioni kikombe kimoja, fanya hivyo kwa muda wa siku 21. Kama una pressure ya kupanda sana, Mwenyezi Mungu atajalia itashuka na itabalance, utakuwa unaishi maisha mazuri kwa sababu pressure yako itakuwa imetulia, ipo stable. Hizo ni katika faida za majani ya mwavikali na mizizi ya mwavikali. Lakini turudi tena. Tulisema tutaelekezana vipi ukichanganya mwavikali na mafuta ya nyangumi, kuna maajabu gani yanapatikana? Vipi ukichanganya mwavikali na arkirozi, kuna maajabu gani yanapatikana? Kwanza kwa yule mtu ambaye amefungwa kama tulivyoelekeza mwanzo. Ana kile kifungo au tunaiita tego katika mwili wake. Vipi utaitegua tego hiyo? Chukua mzizi wa mwavikali kama huu. Chukua mzizi wa mwavikali ambao umekatwa mbele, umetulia kama hivi, ambao umeshakauka. Chukua na arki yako ya marashi. Baada ya kuchukua arki ya marashi, mtafute mtu ambaye anaumwa na maradhi ya kichawi lakini anatego na unamjua. Si rahisi kumjua mtu kama anatego mpaka upate mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia zile ikrama, kamkirimu katika macho yake. Akimuona tu mtu anamjua huyu anatego ya kichawi. Kwa hivyo kama kwanza sijamtegua hii tego, hili tatizo naweza likaja likanikamba na mimi. Kwa hivyo ukimpata mtu huyu ambaye unaweza ukamjua kama anatego ya kichawi, chukua mzizi wa mwavikali na marashi. Tafuta sehemu yenye kibarava safi ambapo unaweza ukauchuna mzizi wa mwavikali ukapata unga. Chukua marashi yako, mwaga pale, halafu uchune. Chuna kama yule anayechuma liwa. Kina mama wanajua jinsi ya kuchuna maliwa. Wanavyochuna maliwa yale wanayopaka usoni. Chuna pamoja na marashi, maana marashi ndio maji yako. Wakati unachuna ule mzizi wa mwavikali, soma aya inayosema auhaina ila Musa an alqi aswaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqala haqu wa batala ma kanu ya'malun. Neno wa batala ma kanu ya'malun, wakati unasaga lirejee, wa batala ma kanu ya'malun, na Mwenyezi Mungu akabatilisha yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Manake unaibatilisha ile tego katika mwili wake. Neno hilo wa batala ma kanu ya'malun lirejee mpaka upate tayari lile kama liwa. Baada ya kupata dawa ile kamaliwa, mchukue mgonjwa ambaye ana tatizo lile la uchawi ambao watego. Baada ya kumchukua mgonjwa ule mwenye uchawi watego, ile dawa mpe apake mwili mzima. Kabla ya kuanza kumfanyia tiba, mpe ile dawa apake mwili mzima. Baada ya kupaka ile dawa mwili mzima, hapo utaanza kumsomea na kumfanyia dawa nyingine, na atakuwa yupo salama mgonjwa huyu. Kwa hivyo hiyo ni kuitegua tego kwa kutumia mwavikali na marashi. Lakini vile vile ukitaka kumjua kama mtu mchawi, yani mtu kila siku anakuja kwako, anajifanya anakuja umtibu kama yeye unatibu, kumbe chawi linakuja tunasema anakuja kukunyejea. Au mtu kila siku anakuja kwako, umetoka kuchukua vidawa vyako, anakuambia hebu ngiana mimi hicho vidawa, na mimi na sina, kumbe anataka azichafue dawa zako kichawi. Mafuta ya nyangumi kiboko. Mafuta ya nyangumi origi ni kiboko ya mchawi. Ukiuhambatanisha na mti wa mwavikali, ndo kabisa hapa unammaliza mchawi. Vipi utammaliza mchawi? Au vipi utamfanya mchawi asikuone? Chukua mti wa mwavikali, kaunguze katika jiko la kuni. Kaunguze katika jiko la kuni. Hakikisha mti huu umeungua mpaka umepata mkaa. Baada ya kupata mkaa wa mzizi wa mwavikali, ule mkaa uchanganye na mafuta ya nyangumi original, yaliyokuwa yenyewe hasa mafuta ya nyangumi. Mafuta haya, kama mtu unataka kumjua mchawi anakuja kila siku, mpunguzie, mwambie haya mafuta hebu jipake, kama unaumwa nitakujua. Wallahi thumma billahi, mchawi haya mafuta hayapaki. Tena hayapaki na hathubutu kuyagusa. Lakini wewe ambaye unasumbuliwa na wachawi, wanakusumbua kila unapoenda, chukua hivyo. Usiku ukilala, kama mchawi ana kawaida ya kuja kukuchukua, akienda akakulimisha, akakufanyisha kazi ngumu, fanya hiyo dawa usiku ukilala, paka ayo mafuta ambayo ndani yake yana mzizi wa mwavikali. Lakini mafuta haya yanapata nguvu zaidi ikiwa utayasomea suratul Baqara nzima. Suratul Baqara nzima isome ndani ya mafuta ambayo tayari ushachanganya na mzizi wa mwavikali. Basi kwa uwezo Allah, mchawi hatokuona wakati anakuja kukuchukua, kwa sababu atakuwa anakuogopa. Akiyagusa haya yeye yanamuunguza. Mchawi yoyote, mafuta ya nyangumi yale uchanganyishwa na mzizi wa mwavikali uliochomwa katika jiko la kuni, yeye mafuta yale yanakuwa kwake ni sumu, tena ni moto, yanamuumiza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika maajabu
ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika dunia yetu ili atuthibitishie uwepo wake, na kwamba yeye kupitia miti anaweza akatusaidia, kwa sababu miti ni neema ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba, na ameziumba kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa hivyo tujitahidi kuzitumia neema hizi kadri tutakavyoweza katika maisha yetu au katika uhai wetu, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, atatuondoshia mitihani ya maradhi na shida nyingine zilizotukabili katika maisha. Na wasisitiza tena, tusiache kuchangia Dashif TV kwa maendeleo ya jamii, lakini vile vile ili tuweze kupeleka mbele darasa zetu hizi moja kwa moja na watu waweze kupata faida. Lakini vile vile Dashif TV inajitayarisha kuandaa seminar kushirikiana na Wizara ya Afya. Lakini Dashif TV kupitia Alfajir Charitable Organization watakuwa ndio organized wa seminar hii. Ili iwe, maana yake michango yenu inahitajika. Semina hii itaeleza juu ya faida na umuhimu wa tiba za kisunna. Tunataka tufanye tiba zetu alizotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tiba walizotuachia wazazi wetu ziwe ni kipaumbele zaidi katika jamii. Vipi jamii itapata faida hizi? Kupitia vipindi hivi tunavyofanya na kupitia semina tofauti. Tunataka tuandae semina kubwa ambayo kila mtu duniani ambaye anaweza kuzungumza lugha ya Kiswahili ataielewa, na ataona vitu kwa picha, na ataona mahojiano baina ya watu ambao wana elimu ya tiba za kisunna au tiba asili, watakavyoonesha yale maonesho tofauti ya miti na dawa ambazo zinatumika, na faida, kuna athari gani, kuna faida gani, lakini vile vile changamoto zinazopatikanwa katika ulimwengu wa tiba asili. Hii Dashif TV inataka iandae kwa lengo la kuiambia dunia kwamba tiba asili za wazazi wetu na zilizoelezewa katika dini yetu ni katika tiba iliyokuwa sahihi zaidi kuliko tiba nyingine za kishirikina, na kuliko tiba nyingine ambazo zina chemical ndani yake, lakini zinaweza zikaleta athari katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo tujitahidi kuchangia kwa wingi. Namba za kuchangia zipo hapo. Lakini vile vile Dashif TV unaweza ukachangia 1000, 2000, 5000, 10000, 100000, ni uwezo wako wa kuchangia, unakaribishwa katika Dashif TV. Lakini inshallah nyingine tunaambiana kwamba roho zikiwa hai, mwezi ujao tunaweza tukafungua kliniki yetu ya Alfajir Herbalist Clinic, ambayo itakuwa inatibu kupitia miti ya asili na visomo vya ruqyatu shar'ia. Tutawakaribisha wote ambao hawawezi kuzipata dawa hapa, watazipata na watatibiwa na watafanyiwa visomo tofauti. Hata kama upo nje ya nchi, zipo njia za kufanyiwa visomo na dawa kukufika. Inshallah tumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dashif Online TV.